Tuko kwenye iftari na baadaye chakula cha usiku, kulikuwa kuna dua nyingi sana zimesomwa, na baada kumalizika dua mvua ikanyesha. Ilikuwa baraka kubwa sana. Mungu ameweka baraka kwenye ziara yangu na yale yote ambayo tumezungumza. Kwa hiyo tumshukuru Mungu. Uamuzi wangu huu wa kuja Kenya kwa nchi ya kwanza sio bahati mbaya, bali ni wa makusudi. Busara inaelekeza kuwa ukiwa mpangaji mpya kwenye eneo, lazima ujitambulishe kwa majirani. Nami kwa sababu ni mpangaji mpya kwenye hizo nafasi, nimeonelea nije kwa majirani kujitambulisha, na nimeanza na jirani wa Kenya ambaye ni jirani ndugu. Nilipata mialiko mingi, lakini nikasema nianze hapa. Nimeanza Kenya si kwa sababu ni karibu kijiografia, bali ni kwa sababu ya umuhimu na nafasi ya Kenya kwa Tanzania. Uhusiano wa Tanzania na Kenya ni wa kipekee sana. Ni uhusiano uliofungwa katika mafundo matatu. Fundo la kwanza ni udugu wa damu kati ya wananchi wetu wa pande mbili, ambao hauwezi kutenganishwa na mipaka ya kuchorwa kwenye ramani. Makabila ya pande mbili za mpaka yanaingiliana, na watu wake ni wale wale wa moja. Tanzania inapakana na nchi nane, lakini ni nchi ya Kenya pekee ndiyo ambayo tuna jamii nyingi au nyingi zaidi zilizopo katika pande mbili za nchi zetu. Kwenye ukumbi huu wa bunge, nadhani ndani hapa kuna wakina Otieno, kuna wakina Boke, kuna wakina Namelok kama ilivyo Tanzania. Lakini pia kuna akina Kilonzo na akina Kioko kama ilivyo Tanzania. Lakini zaidi kuna Muhammad Faki Mwinyi Haji. Huyu ni seneta wa Mombasa, lakini hili ni jina safi la Kizanzibari. Kwa hiyo hatuwezi kutengana. Hii ni mifano michache tu. Fundo la pili ni historia. Kabla hata ya kuanzishwa kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki mwaka 1967, nchi zetu mbili hizi tayari zilishakuwa chini ya East African Common Service Organization au EACSO, zikiwa chini ya utawala wa kikoloni wa Waingereza. Huduma zetu muhimu, miundombinu yetu na chumi zetu zilifumwa pamoja kabla hata nchi zetu hazijapata uhuru. Fundo la tatu ni jiografia. Mwenyezi Mungu amejalia nchi zetu mbili hizi kuwa majirani. Tuna mipaka ya baharini na mipaka ya ardhini, na hata ekolojia yetu ni moja. Ndio kusema kuwa hata wanyama pori wetu ni ndugu na ni majirani. Kuna wale wanyama pori wanani wale? Hey, wanakuja kupata mimba Kenya, wanazalia Tanzania. Sasa ingekuwa wanyama wana uraia, wangekuwa raia wa wapi? Wakitoka Serengeti wanaingia Masai Mara, kwa hiyo ni pale pale. Lakini siku hizi hata tausi wetu walioko Ikulu Tanzania wana ndugu zao Ikulu ya Nairobi. Kwa hiyo tukisema kwamba kama tausi na wanyama wana undugu, sisi wanadamu tunatengana wapi? Hatuna pa kutengana. Sasa kutokana na ukweli huu, ushirikiano wetu si wa hiari, bali ni walazima kutokana na kanuni ya uwasili wa undugu ambao Mwenyezi Mungu ameumba. Ushirika na ujirani, yote yanatufanya tuwe pamoja. Hili hatuna uwezo nalo la kubadilisha, ili la maumbile hili. Lililobaki ama tupendane au tuchukiane, tuzungumze au tununiane, hatuwezi kukwepa kutokana na mafundo haya matatu
tulio yaweka pamoja au tulio